ukaha mutokoria wao kenerai toko ine ginye na kafli tatarai kafli. Let us celebrate the praise and worship team. Na mnakaa maridadi sana, thank you, thank you. Before you sit down, kabla bere awikarite the dukabe guikarathi bere awikarite the geithia mundu cio murigainie nake. And if they are stunningly beautiful and they are stunningly smart, tell them wacha wasikie kwa masikio yao, where you look smart and I love your outfit. Ah, na gikoro wageithia ni mundu utana gwikira smile geithia mundu cio withutha. Mwere, you look smart and I love your outfit in Jesus' name. Amen, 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 amen. You may have your seat in the name of Jesus Christ. Amen. Those who trust in the Lord shall never be disappointed. I look up to the mountains. From where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. My name is Hiram Kamau. Kwa wale ambao ni wageni, nimeokoka na mpenda Yesu kwa kuniokoa na kunihifadhi kwa neema na nguvu zake. And I'm grateful by the grace of God. Maana Mungu amenifikisha katika mwezi wa May. And these are the doings of the Lord. Praise the Lord. Sijui kama kuna wageni, ndio katwe na wageni. It is your first time. Umothe ni mothenya waku wa mbere guthoma hamwe na ithuĩ. If it is your first time to fellowship together with us, rugama, we celebrate you in a JCM way. Wale ambao ni mara yao ya kwanza, rugama. Eh, he no mwe haria hena. Eh. What? Wewe. Wana JCM, tulia. Wana JCM, we can do better than that to celebrate our visitor. If you are seated, kama umekaanishana na mgeni, ni mara yake ya kwanza, dukirugame umugeithie umwire karibu JCM in Jesus' name. If they are huggable, hug them. And let not any gentleman hug a lady. In Jesus' name. Dukatwekere mikosi guko in Jesus' name. Karibuni sana wale ambao wanasoma pamoja na sisi ikiwa mara yao ya kwanza. We appreciate you. Na ikoni ureta kutweka umwe witu. Dwe muhingiririe baada ya ibada ni gucemania hamwe na ithwe tukunyiti ogeni haria wazee maikarite haria hau niho turicemania na inywe twaranirie tukimunyite ogeni in a JCM way. Amen. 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 Now. Hey. Now. Now, unajua leke gore dukano ne kawaida ate wabanirie na ithwe sade ya mbere sade ya keri sade ya kana sade ya gatadatu sade ya kanana. And today is it is our na niliwaambia wakati unasema hiyo unaweka swaga duka uge 10th. Watch, like, watch, you see the lips. Dari mo alimo wage thugu na literature. Like, lureme. You know, lazima tuonyeshe sisi ni watu wa kiwango cha juu. Ruethia wakugate therefore. Uliga, therefore. Furthermore. Like, it is our. It is our. Yes. If this. Yes. If you have made JCM your church, you've been fellowshipping with us. Maybe this might not be your 10th Sunday, but you have made JCM your church. So you simame ujishangilie in a JCM way.
ucio muri gaire nake ekoo ni arugamite umwire thie na mbe na gutuika wa JCM na dukana tire in Jesus name tunaweza uketi katika uwepo wa Bwana. Ha, there is a song that says this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, I will rejoice. Oh, I will rejoice and be glad. And be glad. Fikisha hapo. Kuna watu wengine nataka kutambua. Mude dreda kumutabura na levels different. Leo nataka kuwatambulisha na different levels. Wale ambao wanafanya biashara. Arenia huri biashara mukuyu mudhe tukwa bianado wa mukuyu aria mahuraga biashara mukuyu rugamai ahuri biashara mukuyu utiri adoma huraga biashara mukuyu kana mukuyu ni toro aria mahuraga biashara mukuyu maruta wira mukuyu ona ikowira waku ni movable rimwe mwina site mukuyu mugathama mugathikongo ini mugathama uguo site yanyu ni movable wira waku ni movable e rugama ario the mahuraga biashara mukuyu aikoriga ini na mundu ucio huraga biashara mukuyu mugaithie no mwira kurutaga biashara ereko e ni agutariria dabuki no thikiririe e maybe mundu ria ungigo promote muriga ini nake ndumere ndumwire ucio omwira rutaga wira uriku e no gakenera wira waku ni mwamera aria me haria thutha ni saidiwa na microphone leo au simameni rugamai tobereria hau aria marutaga biashara mukuyu gweta rutaga biashara iriku na ni korogwa ha. Today is a special day. Oka ukayaha ukayaha andu wa mukuyu tuwashangilie ni wakikuja wale ambao wanapiga biashara mukuyu ukai ukai mode tro abo free marketing na we mundu wa video wa camera utigire ni wa capture eni twire ugatwira ritwa na biashara yaku iha no rutabira uri kwa ugwo tu murega zetawo rose modoni nyadaga iria how opposite jambo hotel karibuni sana ehe bana asifiwe. I'm Karen Jacqueline ngoro de salonist hari ya jambo opposite. Asione ta mera ini emwe. Bona sifiwe. Amen. Na ni je tago wani wajiro wa maina nyedagia bebe cia mukohoro na how Bruen Sport area twedagiria bebe. Bas githeri. Githeri ni haha. Wonderful. Murega. Murega rege. Je tago Francis Diongo nyedagia matunda hari gukingirirwo gya thoko. Uwakane wetu gucagure cia mani wa ndo amukuyu ahuri biashara amukuyu. Murega. Marito mako petago Felista Joki na nyendagia matunda na nidiraruga irio. Ha ha ha. Na niko tabrisha Anthony. Anthony is my first born, my son. Nene kenete ni JCM kuma doka guko ninyonete wega wa Ngai na muna makiria no ndo Anthony. Anthony gucoka gucokerera Ngai na gucoka kanitha ni ndo mwe obiasare ya kokoro hare kagetiga wathukuma hawa gari wa githeri kagetika uka mbere hau ni hongorago. Amen, amen. Tuwashangilie ni wana biashara kutoka Mukuyu. Thank you very much. Wonderful. Muthenya wa Sunday. Muthenya wa Sunday aria othe mahuraga biashara tauni ni muthenya wanyu tugatigira ni tuoka tene cheupe ya cheupe ni gwonete cheupe handu eh ni gwonete cheupe cheupe ni my friend rugama cheupe cheupe muthenya wa Sunday ugoka wina confidence othe eh muru ni akauga haria biashara yake ikoragwo no muthe ni birthday yake haya. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
watambue wale ambao wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa mwezi wa May. Adwa May rugamai. Wale ambao ni wa mwezi wa May. Umothe akamaguta makwa ni mekwambatira tondu nginya pasta witu ni umwe wa andu aria maracerekea birthday mweri wake riu umothe ni ndiramuhoera. I guess we can sing for them. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear all of you. Happy birthday to you. Let us celebrate them in Jesus' name. Amen. Pastor, utakuwa na wakati wa kuwaombea. Utakuwa na wakati wa kuombea onawe ukihoera ndakuhoera mwaka uyu kwagerere maundu maria marakugia makwere ngai akuongerere grace makeria. May the favor of the Lord be upon you. May the presence of the Lord walk with you. May the Lord open better and greater doors upon your life. May you never lack. Ona kiugo gia gutumiriria gia na hinya onawe onawe umuthi nitwakuhoera. Higa maitha tuhoere pastor witu. Just say a word to our pastor. Niwe akoretwa emurithi witu, niwe akoretwa gitunyitirira na gutuhoera, niwe akoretwa kihoera biashara citu, niwe akoretwa kihoera miturire itu, ngai ni akoretwa gikira kiugo iguru ria muturire wake, tumuhoere ndakanage kiugo igia gutumiriria ona ihuka ni ucingio kaimwerekeire ikahotoma theini wa ritwa ria Jesu. And these are our prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Nafasi hii ningependa kumkaribisha na tumkaribishe mchungaji wetu. Tumshangilie ni tafadhali. Yes, yes, yes. Eha Brayo. Brayo eha.